Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Kindly subscribe, like, comment and share. If you are new here, please ring that notifications bell so that you get notified anytime I upload a new video. Welcome to your number one entertainment channel, your number one Moshene Orudaku channel, and I'm here to keep you updated on what is trending. And I have a very nice story here. It is about the Pluto. So if you've been watching the Pluto loyalty test, most probably you might have fallen into the trap. And this according to the news that have just come out, that the Pluto's loyalty test show is scripted. So there is someone here who says, and they talked to Nairobi Gossip Club. He says, "Hi Nairobi Gossip Club, I don't know if you know about this, but just found out that the Pluto show is scripted, and I got proof, fake vlogs. Huyo si chali ya huyo dem, ata awajuani manzi." So you remember that Mukurino guy, that Wagedhomo guy, ambaye alikuwa violent sana wakati ambapo ilisemekano ameshikwa na dem yake akicheat. So this particular girl, Wendy, says this was the first day they met. Ilikuwa scripted. "Let me send you my convo with Wendy yesterday. Manzi, huyu guys, the Pluto aache hii form. Forcing breakups manzi. Asitupe stress tukikimbia tao na vitu za uongo." And guys, I would like you to listen to what Wendy is saying. Nilijua tuvenye umenisalimia hivyo na ukacheka hivyo. Nilijua tu ndio Kenya next ungeniuliza. Hizi ni vitu za kuact. So, ni script. So, usiamini. Unidanganya. Uniambi. In the first place, hata sijui hiyo boy ni nani. So, ala simjui, so kuna zenye ni real, alafu kuna plus hizo scripted. So pali atakosa couples pia, sasa itabidi achukue watu. Sasa mimi ajenanza aje kujinji kwa chujia boy. Mimi nakuja kufanya hai. Ala simjui in the first place. Ndio nilimwona jana. So the Pluto akona kashuu kake ka loyalty test, apparently ni ya kujua couples zenye ziko pamoja ama kuna some fishy fishy stuff. So yesterday alikuwa Nyeri, Dedan Kimathi University of Technology, but now the issue is that alikuwa anapea up watu anawalipa 500 wagawanye each 250 ili waact na yeye, kazi yake ni kujifanya eti amewashika. We. And then actually there is a conversation here. Kuna mtu anasema ati loyalty test na analipa students waact. Alikuwa amekuja kufanya, anawalipa how much? 500, wagawanye 250, surely. So guys, that is it. That the news we are getting is that the Pluto show, that is the loyalty test, is all scripted. Leave your comment down below. See you on the next video. Bye.